lazima kila mtu asimame tu celebrate jamani. Kama bado umekaa chini wewe ni never lose. Kama umekaa chini wewe ni never lose. Unaona kwa mwana kiweu? Kama umekaa chini wewe ni never lose. Unajua hata kikapu ilikuwa imepotea bwana. Kama umekaa chini, hebu simama tu celebrate Joel na Mkali. Si ni kweli eh? Si ni kweli? Uko tayari? Nataka tufurahie hii ndoa. Hii ndoa sasa, hii ndoa nataka mkae miaka 100. Alafu mpatane binguni. Muendelee. Amen. DJ anza tena. Piga makofi.